to Atari. Wee! Wana safi sana swali kwa ni mame akiwa na Big Daddy pamoja na Mfanisi. Unyama ni mwingi sana. So kopo jipya linaendelea. Na time hii anayefuata anaitwa Mabano Kiko. Bwana Mzuka unakuja kweli kweli. Na ndio maana pia Jiza alipatia sana kuimba ngoma moja inaitwa Mzuka kwa sababu muona Mzuka huo. Bwana Mabano, tuambie sasa mwanangu, leo kopo jipya unatambulisha, si ndio mwanangu? Tuambie linaitwaje, producer ni nani, kama lina video mwanangu useme kabisa hapa. Kwa sababu Tanzania wanakusikiliza kupitia Magic FM, believe in the power of magic, lakini pia wanakutazama kupitia channel 10 plus kupitia kipindi cha Kibati cha Uruguay. Producer nani na audio inaitwaje? Yes, kwa majina naitwa Mabano Mkinga. Hiyo unapatikana kwenye mitandao yote, YouTube, Instagram, TikTok, unapatikana kwa jina la Singeli TZ Mabano. Producer zangu ni Mushizo. Nyimbo inaitwa Siri ya Madanga. Video inaitwa Madanga. Hapa nimekuja kutambulisha video yangu mpya kabisa. Nyimbo inaitwa Madanga. Ngoja kwanza. Unajua nyimbo inaitwa Madanga. Siri ya Madanga, yani ile siri ya Kiranda. Madanga, siri ya Kiranda. Music. Wana safi sana kwa hivi sasa, naomba tusikilize sasa ngoma kali kopo jipya. Linakwenda kwa jina la Siri ya Madanga, lakini pia anakuja anatambulisha pia na video yake, si ndio? Yeah. Siri ya Kiranda tuisikilize. Si ndio tutari. Yani utafikiri kama wamezaliwa na benki. Watoto wa Mbagala wanajua kupenda. Kwanza wakikupenda mtaganana mpaka kufa. Oya, usijichanganye kudati na Madanga, utaumia. Unajionea ni kwa tajiri sasa hivi kafulia. Oya, usijichanganye kudati na Madanga, utaumia. Unajiendeke za Nandomana wanapenda kushare wili kama pea. Una tajoni tujuzi wali muongope. Tena usijichanganye ukisema unataka kumo. Simu kijijini kwa mama kimpigie. Mama anta uwanja kuna buzi litanijengea. Oya, usijichanganye kudeti. Wala Siri ya Madanga ndo hiyo hapo mzee. Kama wanapenda kushare wili kama pea.
Ndiyo. Atakuja atatueleza vizuri ili tupate kumchangia. Kani mpale kwenye kiti? Bwana safi sana. Siri ya madanga ndio. Kumchangia kwenye mitandao yake kijamii upate kujua siri. Hiyo siri ambayo inafichwa ndani zaidi. So unyama ni mwingi na Mnyamwezi ukimwangalia ghafla hivi uamini kama amechangamka kiasi hicho. Ah sana. Safi sana, amependeza vizuri, nadhani atakuwa amepita kwa Kaitani ama kwa Dakao. Bwana anaitwa huyu Mabano, Mabano Mkinga. Mabano Mkinga. Mkinga ni kabila ile, si ndio? Eti. Ya, hiyo Mkinga ni kabila bwana. Ambapo unapatikana wapi? Hiyo ni Njombe. Njombe huko. Na vipi, nawe ni Mkinga? Hapana, mimi si Mkinga. Kwa nini? Kwa nini umejiita sasa Mabano Mkinga? Hapana, hiyo Mkinga ni jina la mwisho. Katika katika familia. Maana yake ni jina la ukoo tuseme. Ukoo ni jina la ukoo yani Mkinga. Ni jina tu kama jina. Tu kama jina lingine. Majina mengine. Yeah. Basi safi sana. So ulikuwa umeongozana na Mnyamwezi hapo. Vipi tena? Ni direct wangu. Anaitwa nani? Anaitwa Asteroid. Asteroid. Video amekufanyia kwa bei gani? Hiyo ni siri bro. Siri sana. Na labda Mnyamwezi sana. Yule mdada anayecheza pale. Mnyamwezi namuona. Yule mdada anayecheza pale amelipwa bei gani? 380,000. Kidevu wewe ndio umeuliza. Alinikazia sana. Ngapi? Alinikazia. Jeshi la mtu mmoja. Nataka 500,000 lakini kutokana na mazingira yangu unajua umaskini fulani hivi au ndio game la. Umaskini na sio nyonge. Sasa kwani usingempa hela yake kamili sasa kuna. Hapana, kuna mazungumzo baada. Sawa, baada ya 500,000 ulimpa shilingi ngapi? Nilimuelekeza akasema sio mbaya tufanye kazi endapo kama ikienda. Bwana safi, ngoma kali inaitwa Siri ya Madanga. Imetambulishwa vema kabisa hapa ndani ya kibati cha Uruguay. Na umesikiliza lakini pia umemtazama pia mwenyewe. Anaitwa Bano Mkinga bwana. Anapatikana kwa namba 0754 ndio 657578. Lakini mitandao ya kijamii unaandikaje mzee? Mimi napatikana YouTube. Unaandika Mabano Mkinga. M A B A N O. Mabano Mkinga. Sawa sawa. Bwana safi sana. TikTok unapatikana kwa jina la Singeli TV. Ndio. Au vipi? Bwana upande wa director mwanangu. Mnyamwezi mwenyewe, hebu njoo mwanangu tuambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wewe ni Mnyamwezi ile mbaya lakini pia ni mtu ambaye mashoti yako tumeyaona pale kwenye kichupa mwanangu. Okay, unajua kwanza kabisa niweke kitu wazi. Weka wazi. Unajua mimi ni Asteroid. Ni Asteroid kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili ni Kimondo. Ni Kimondo. Okay. Kwa hiyo Facebook napatikana Kimondo TZ. Ndio. Yes, alafu ukija kwenye TikTok ni Kimondo TZ. TZ. Yes, lakini kwenye director natumia Asteroid. Mimi ni mwigizaji, kwenye kuigiza mimi natumia ndo Kimondo, ndio maana zote niko hivyo. Haina shida. Mimi nakupata vilivyo sana mzee. Bwana namba za simu unapatikanaje mzee? Namba ya simu napatikana kwa 06299. Ndio. Alafu 41 759. Umetisha sana wazee. Yes. Bwana safi sana. Bwana Mabano Mkinga. Bwana thank you mwanangu. Wanamwita Sidi mtu hatari.